kumbe ni mwenzako. Sasa unitakiwa unieleze. Habari yako kijana? Salama. Kwema? Kwema. Wewe ni Mkongo? Ya, wasai. Nakumbuka wakati tuko miaka ya nyuma kidogo, tunakutania nchi yetu hii. Kuna watu kama nyinyi walikuwa wanafukuzwa, lakini sio muhimu sana, tuzungumzie nilikuwa kwa hapo. Kwa nini unataka kufanya hili jambo? Wewe au unahisi anaweza katoka mtoto mbele? Mimi napenda utani bwana, usikasirike.